Mademu wote wa mama na mayutu wote. Sisi tumeamua ule kukaa tumfuati. Tunatafuta dume ambayo ako na ability ya kuongea sheng tukiongea. Anaelewa vijana bila kazi. Anaelewa chali atakatia dema ana bibi. Anaelewa hamna pesa kulipa maternity. Anaelewa maana ya free primary education ni nini. Anaelewa maana ya help ya university ni nini. Hapo ni sawa. Ya pili mimi niseme hivi. Deputy President, the same way my brother Ababu Namwamba has stated it. History itaandikwa siku ya leo. Watoto wote, masikini, matajiri na makabila yote. Mkutano yetu ya kwanza hapa Eldoret. Tumekusanyika kusema kama Hustler Nation. Mwaka wa Mungu ambao tulitarajia umefika. Na vita ambayo iko mbele yetu kwa sasa. Sio vita ya William Ruto na Raila Odinga. Ni vita ya Wakenya ambao wanajua kwenye wanaenda, kwenye wametoka, na wale matajiri wachache ambao they are drunkard and they are power hungry and they do not want to give up power. Na niwaambie ukweli siku ya leo. Ule mzee wa bodo tumekunywa chai na yeye. Niwaambie siri moja. Ule jamaa Uhuru hamtaki. Acha hii akina Matiangi hawamtaki. Wamekosa alternative ya kuleta apige compare William Ruto. Na sisi tunataka kumwambia Raila Odinga, ukitaka kuheshimika katika hii taifa la Kenya, we want you to go on retirement with President Uhuru Muigai Kenyatta.